kuipenda na kuienzi runinga Oracle TV. Hapa ndipo tunakuburudisha, tunakuelimisha na tutakujajarusha. Oracle TV inawapa nafasi ya kipekee ndani ya Oracle mtaani. Mzee mzima Njoroge Evans aka Rich Paper. Nami John Mwema. Oracle mtaani. Hapa ndipo. Naitwa Masi Salome. Naitwa Feliz Wanjiko. Na mnafanya nini katika ujenzi wa taifa? Tunafanya biashara dogo dogo. Hapa tuko na cosmetic na fashion. Naam, hii biashara mnauza nini na nini hasa na mapatikana wapi? Kuuza tunauza mafuta. Tunauza pia vipodozi. Na hizi vipodozi tunaendea Nairobi. Ukiangalia saa hizi wakati wa corona, kwa magari pia imepanda. Vitu haziko venye zilikuwa bereni. Tunachukua vitu kwa pesa mingi sana. So at least biashara iko venye ilikuwa. Kuna changamoto mingi sana. Na tena wateja hakuna. Watu saa hizi pesa yenye wanapata wanatumia maybe kukula. You see, hakuna nini do saa hizi. Hakuna do ya kutosha. Yeah. Saa hizi watu wa Shabab tuko na kuna shida mingi. Ya kwanza, biashara zetu ziko chini, hakuna hizo pesa tunapata hizo za kila siku. So at least government ijiridie. Kwa kuongezea mimi ta okay, this is Oracle TV network. Naweza ambia watazamaji wenye wako around Shabab area wakuja watupromote. Itani cosmetics tumefungua hapa Tanas. Wakiona through the Oracle TV, wakuje watu promote, tutashukuru. Sasa habari yako? Nzuri. Sasa ni wewe tunaitana nani? John Kimani. Unafanyanga nini katika ujenzi wa taifa? Mimi ni mechanic. Mechanic but professional. Okay. So mechanic wa pikipiki, meli, gari? Pikipiki. Pikipiki? Inimo. Aha. Naitwa Ron Mo, generator. Yes. Na kadhalika. Tukilinganisha biashara yako saa hii wakati wa corona na wakati ule before corona ingie sasa Kenya. Saa hii biashara inaendelea aje? Saa hii biashara iko chini. Lakini mtu anajikaza na jikaza sababu usipofanya kazi utapata pesa. Hakuna. Kuna kijana ako pale nje. Anachaguanga kazi yeye. Hakuna kazi anataka, kuna ile kazi amesomea ama ako tu hivyo ana kazi, anachagua kazi na wengine bado wanakaa bure. Ndio unapata wengine ni wezi. Wakiwa pale nje wanakutazama unaweza waambia aje? Na mara mtu anakuja kwa hii kazi kwa tamaa. Anakuja kwa tamaa kule kija atapata. Anakuja kama akiwa na interest ya hii kazi. Yes. Yeah. Kuna wenye anakuona anaona mimi siwezi kuja kushika oil, siwezi kuja kufungua bolt, unaona? Unaambia aje watu kama hao? Iko jamaa. Wala kuna jamaa atasoma kunishinda lakini anishinde mshahara. Yes. So wala kusoma si yani unaona watu wengi sijamaanisha hati wenye hawajasoma ndio wajakuja. Na kitu ya maana saa hii ni kujikaza. Na kazi yenyewe unapata. Kama kazi yenyewe umepata unaifanya kwa koro yako. Yes. Usipofanya hivyo utakuwa ngumu. Maisha ni ngumu my friend. You will be right back after break. You will be right back after break. We'll be right back after break. We'll be right back after break. We'll be right back after break.